Validation. So siku zote kama programmers ambaye unatengeneza useful systems, unatakiwa usiamini kile ambacho user anakiingiza, kwa sababu sometimes anaweza kaingiza invalid data au anaweza kuingiza data kwa lengo la kuhack au kuharibia mfumo wako. Kutokana na hilo ndo tukaikiwa kitu kinaitwa validation. Maana yake tunatakiwa tufanye validation, tucheck kwamba data ambazo user kaingiza ni sahihi na zinakubalika katika system yetu. Na kama ni sahihi tutazisave, na kama si sahihi itabidi tuzirudishe na tumrudishie message kumweleza kwamba ulichoingiza si sahihi, tafadhali ingiza sahihi. Sawa? Kwa hiyo leo itakuonesha jinsi gani tunaweza tukaandaa form alafu tukaivalidate, manake tukamruhusu user kuingiza tu zile data ambazo ni sahihi. Sawa, tuanze kutengeneza form ambayo ni ya kawaida, ni HTML form ambayo nafikiri mnaielewa na unaifahamu. Sawa, kwa hiyo hapa tutatengeneza form ambayo itakuwa na action and methods. Sawa, action kwa vile tunataka tu itakuwa ni self submitted ama ni self post, maana kitu tutai validate au tutai submit kwa kutumia page hii. Sawa, kwa just tutaweza tukaandika tukaacha hivyo hivyo, au tunaweza tukaandika jina la hii pages, au ikiwa tunataka PHP detect jina la hii page by nini dynamic, tunaweza tukaandika PHP echo $ tunatumia super global server $_server. Sawa, and then ndani yake tunaandika php underscore self. So hii ni $ni super global ambayo ita return the current php files ambazo hii form mona imekuwa imeandikwa. Sawa, in our case itakuwa ina return validation.php. sawa, kwa hiyo hapa ni sawa sawa tuna kuandika validation.php, lakini vile vile unaweza kusubmit bila hapa kuandika chochote, kwa sababu by default kama hujaandika chochote form ukisubmit data zinaenda katika page ile ile ambayo form ipo. Sawa, method ambayo tutatumia ni post method, and then jo tuandike input zetu. Input ya kwanza itakuwa ni username, kwa utaanza na username hii vizuri uandike label. Sawa, label for username si lazima, lakini hichi ndio lazima username, maana kile label just inaonyesha tu kwamba hii ni input yako ni ya aina gani, ni ya kitu gani. Alafu input type text, kwa sababu username ni text. Sawa, na name tunaweza kusema kama jina la hii input ni username, lakini pia tunaweza tukatumia id username. Id ya username manake itasaidia kwamba nikiklik kwenye username hii itakuwa focused. Naomba nikuoneshe bii katika browser ambayo tayari nishai linki, kwa nikirefresh form yangu itakuja kama hivyo. Sawa, kwa mfano nikiklik to username pop, umeona imekuwa focused. Sawa, lakini kama sijaingiza hichi kitu hichi hapa for nikirefresh, hata nikiklik mara 500 hichi, umeona haikuwa focused hii, lakini hii. Kwa hiyo nita copy hii mara 3 kwa sababu nataka ni input zile 3 tu zinatosha kwa size. Ya 3 ni ya pili ni email, na ya 3 ni password. Sawa, nataka just iwe very simple tu. Alafu hii itabidi iwe ni password code password, kwa sababu type yake hii ni password. Alafu name itakuwa ni password, na ID pia ni password ambayo inaendana na hii. Sawa, and then kuna email. Sawa, kwa hiyo hii ndio form yangu kubwa. Kilichobakia hapa ni kuzitia brick ili zishuke chini hizi, kwa sababu sina CSS wala nini, kwa nitazitia brick, kwa sababu sasa hizo ukiangalia ilivyo hii kama utaangalia ilivyo zinakuja hivi inline. Sasa mimi sitaki zije inline, nataka iwe one after another. Sawa, kwa hiyo itakuja username, email and password kwa hapa na hapa na hapa. Itaingiza tiny brick, itakuja kuwa kama hivyo, username, email and password. Sawa, and then chini ningeza tena brick nyingine ili pana nafasi kidogo, alafu naweke button ya submit,
button, hii inakuwa ni AB submit. Sawa? Hii itakuwa na name ya submit. Kosha. Kwa hiyo itakuwa hiyo hapo submit. Kwa nikisubmit hii itaenda somewhere. Sawa? Haya, kwa hiyo ku validate it means kwamba kuna validate za aina nyingi. Sawa? Kuna validate za kwenye ndani ya HTML, yani built-in HTML validation. Sawa? Kwa mfano unaweza kumwambia kwamba hii input iwe required, unaweza kumwambia hii inatakiwa required. Kwa hiyo huwezi kusubmit kwamba username hujajaza kitu. Sawa? Huwezi kusubmit kama username hujajaza kitu kwa sababu tayari kushamwambia this one is required. Kwa kusubmit atakwambia please fill out this field kwa sababu tayari ulisha declare hii username field kama ni required. Unafahamu? Ndo hivyo hivyo unaweza kusema max minimum length, min length hiyo ni sawa sana 3, let's say. Sawa. Min length sasa ngapi? Na 3. Kwa minimum length ya character ambazo zitatumika hapa at least ziwe 3. Maana chini ya 3 huto submit form. Kwa nikiingiza 1-2 hapa sito nimekosea. Min. Kwa nikiingiza 2 hapa itanida please at least 3. Sawa. Kwa hiyo hizo ni ambazo sipo, lakini sisi hatuzitaki hizi. Tunataka tutengeneze validation zetu wenyewe kwa kutumia PHP. Sawa. Tuende faster. Tukafungue PHP and tufunge PHP. And then tukimaliza hapo tunatakiwa tuangalie kwamba kweli form tumesubmit. So tutasema if set $_post ya nini? The name ya hii input ambayo ni submit button, kwa itakuwa ni submit. Kwa hii itacheki kwamba kweli form tumesubmit. Kwa kama form tumesubmit, echo test uone kama kweli tumesubmit. Tukiklik submit button test itakuja. It means kwamba kama hatuja submit hii test haiji. Umeona? Kwa tukiklik submit ndo tumesubmit. Sawa? Kwa kama tumesubmit kwa kabla kuziingiza kwenye database, sawa? Data zetu inabidi tuzifanyie validation kuangalia kwamba zipo valid au la. Sawa? Tutafanya validation ndogo ndogo tu, sio kubwa sana. Ya kwanza tutafanya validation for username. Tutafanya validation for email. And tutafanya validation for password. Input zote mbili. Tukianza na email na username. Username tutacheck kwamba je jamaa kajaza username au hajajaza, na email vile vile na password vile vile. Kwa hiyo tutacheck inputs kama ni empty au si empty. Sawa? Kuna built-in functions ambazo tutazitumia, sawa, uweze kuzijua na kuzijua maana yake. Function ya kwanza ambayo tutaitumia ni empty function. Hii empty kazi yake ni kuangalia kwamba maana yake ipo hivi. Empty. Hii ni function ambayo inaangalia kwamba variable fulani au string fulani ipo empty au haipo empty. Kwa mfano, nikisema kwamba na variable name yangu hapa, name inaitwa, yani sijaweka kitu kama hivyo. Kwa nataka kuangalia je hii ni empty au si empty. Kwa hiyo nikisema echo name empty alafu ndani nikapass name, iki return, yani iki echo moja it means kwamba ni true, na iki echo, na kama hakuja onesha chochote it means kwamba ni false, na hiyo data itakuwa si empty. Sasa kwa nikija niki refresh hapa alafu niki submit ime echo 1 means ni true. Kama ni true it means kwamba hii ni nini, hii ni kwa sababu hii ina return only true and false. Sawa? Kwa kama ina return true and false ita output moja, hii expression yangu ita output moja ikiwa hii ni true, na haito output chochote ikiwa hii ni false. Kwa mfano nikisema kwamba ina ni name ni Pemba, it means kwamba hii ni false. Kama hii ni false, hii haito output chochote. Tuende tukai refresh alafu tu submit. Umeona hakuna chochote ambacho kimeonekana, it means kwamba hii si empty, kwamba inayo content ndani. Kwa hiyo hii tutaitumia kuangalia kwamba ni empty au si empty. Sawa? Haya, kwa tutaanza na username. Tutazichukua kwanza username.
username sasa na sign underscore post ya nini ya username. Sawa, hii ni ipi? Hii ni variable name, of course unaweza kuicreate vivyo tunavyotaka. Sawa, kwa jina na note unaweza kutumia, unaweza kutumia name, unaweza kutumia username, unaweza kutumia user underscore name, yani vivyo tunavyotaka, ushanifahamu, ili mradi tu usikwepe zile sheria za nini za uandishi wa variable. Lakini hapa kuna lazima kuna kitu kifanyike. Umeona name ambayo umeitumia huku ndio name ambayo utaiandika hapa. Kwa mfano hapo umeandika username na hapa lazima uandike username. Hapo umeandika email na hapo uandike email. Kwamba kitu ambacho kitafaa, kwa sababu hii unaposubmit hii form by default una generate array ambayo ni super global array. Inategemea na method unayotumia. Ukitumia get unatengeneza super global array get. Sawa? Ambayo ni key and value pair. Sawa? Key zinakuwa generated kupitia nini? Kupitia name attribute ya input yako. Sawa? Kama name ni password, kuna huku utabidi utumie password as a key. Hapa name ni email na huku utabidi utumie email as a key. Hapa name ni username na huku utabidi utumie email as a key. Hem tuone inakuwaje pale. Tunatumia function printr kuweza ku output array and object. Sawa? Plus sign underscore post. Once unaput submit form, hii inakuwa generated. Hii ni array ambayo tunaigenerate by nini behind the scene. Submit. Umeona? Key ni zile input name ndio ambazo kwa zinakuwa ni key. Sawa? Value ni zile value ambazo utaziingiza. Kwa mfano nimeingiza whose email whose at gmail.com alafu nikaingiza password test 123. Nikisubmit hii, umeona, value ni zile ambazo nimeingiza na key ni zile input name. Sawa, email ndo hii hapa na password ndo hii hapa. Submit button haina value, ndomana ukikuta iko hivyo. Kwa hiyo nitaitumia hii pamoja na key zake, shanifahamu. Key sina haja hata ku output kwanza nikajua key zinatoka wapi, no, kwa sababu tayari key nilishazitengeneza mwenyewe kwenye input. Hii name hii, username, email na password ndo my key. Sawa, kwa ndo maana hapa nilipotaka kuichukua username nikasema user is equal to dollar sign underscore post as an array. Kwa mfano nikitumia indexed array, sawa, nitasema nataka input ya mwanzo hivyo, it return the first element. Lakini hii ni associative array, kwa tunatumia key and value. Kwa nitatumia key ambayo inaitwa vipi? Username, grab za username na email and password. Hii email itakuwa hivyo na hii ni password, so itakuwa hivyo. Tani na hivyo kidogo tu ya pass ale password. Sawa, nikimaliza hapo, kinachoendelea sasa ni kufanya validation ya hizi data kabla sija submit kwenye server, kwa sababu huku mwisho ndio kuna submission. Sawa, lakini kabla kufika kwenye submit nataka zipite katika processes hapa za kuzivalidate. Hii ndio validation. Hapa nitavalidate mimi username, hapa nitavalidate email na hapa nitavalidate password. Sawa, kwa kitu cha mwanzo ambacho tutakifanya, nita check for empty kama ni empty au si empty. Kwa nitasema if empty, sawa, na nilisema kwamba hii ina return true. Sawa, na ni vyema kuitumia hii ama inaruhusiwa kutumia hii, kwa sababu ndani ya if statement kinachoingizwa ni condition. Sawa, condition nini? Ni condition ni kitu ambacho either ni true au ni false, au ni expression ambayo ina return true or false. Sawa, kwa hiyo expression yoyote ambayo ina return true or false basi inaingia, au false and true si value. Sawa, kwa mfano null undefined string na vitu vingine. Lakini hapa empty hii ita return true, kwa mfano kama nikiingiza user. Sawa, nikisema nataka kucheck for empty kwa user, nikisema sasa hii ikiwa ni true, maana yake hii ikiwa ni empty, hii ita return true, na kama ita return true kitakachokuwa muhimu kitakuwa executed. Kwa hiyo nita echo, sawa, username is required. Sawa, username is required. Nita check hivyo hivyo kwa email na nita check hivyo hivyo kwa password. Kwa hiyo ni copy tu nipo kuepusha muda. Kwa hii itakuwa nini? Ni email
na hii hapa itakuwa ni nini? Ni pass. Hii zinazoingiza hapa, so hizi zinazoingia hapa ni hizi variable name ambazo sisi wenyewe tumezi create. Sawa, so hii itakuwa ni email address. Email address is required, pamoja na password is required. Leta hii tuingize line break, pamoja na hii tuingize line break, pamoja na hii tuingize line break, ili tuje tukize display display moja alafu nyingine ije chini. Sawa, so tuende tukaziangalie, tukai submit form alafu tuende kuaje. Niki submit sijaleta chochote, submit itaambua username is required, email address is required, and password is required. Nikiingiza hichi, kwa mfano nimeingiza hichi, nikaingiza na hichi, notiyo hapo, alafu hichi sijaingiza. Nikisubmit nitaletwa only password is required, kwa sababu hili tayari nishafanya nini, nishaviingiza. Kwa hiyo hapo tumecheki for empty au non empty. Sawa, kwa hiyo kitu kingine ambacho tunataka to validate, tunaanza ku validate kitu kimoja kimoja. Sasa kwa mfano hii username nataka i contain, sawa, so contain only herufi, manake A kubwa to Z kubwa au A ndogo to Z, manake A to Z regardless kwamba ni upper case ama ni lower case. Kwa nitatumia function else if, nitatumia function inayoitwa preg underscore match. Hii ina match subject and pattern, sawa, so subject and nini and patterns. Hizi pattern hizi zinakuwa ni kama regular expression. Kwa hiyo tunaweka okay hapo, alafu tunasema star, alafu dollar sign, alafu hapa tunamwambia tunataka A to Z na A kubwa to Z kubwa, manake iwe ni herufi tu regardless kwamba ni upper case ama ni lower case. Hapa tuna test for nini, tuna check for user. Kwa huyu ndo tunamwangalia. Kwa hiyo hii na yenyewe itareturn true ikiwa hivi vitu viwili vita match, na itareturn false ikiwa hivi vitu viwili havito match. Sasa sisi ina need to negate kwa sababu sisi tunahitaji error. Sawa, kama tunahitaji error tunaenda negate, tunasema ikiwa haito match tunasema not operator. Umeona, ikiwa haito match basi echo username must contain only alphabets. Mfano, sometimes utaweza kusema, unaweza kutaka kwamba username yako imruhusu labda user kuingiza namba. Kwa mfano utaandika mtu Ali 5, kitu kama hicho, kwa mwisho Marcelo 12, yani mwisho atamaliza na namba. Pia sio mbaya, unaweza kuiondosha tu hapa. Yeah, just na kuonesha jinsi ya kuvalidate tu, ili ujue kama kuna method fulani zinatumika na nini na nini. Alafu kitu cha tatu ambacho nataka nikimalizia hapo kwenye username, tuondoke tuende kwenye email, ni kucheck for length ya hii username. Tunataka at least user anzie na herufi tatu jina lake. At least anzie na nini? Herufi tatu. Kwa mfano Ali, umeona? At least herufi tatu. Kwa hiyo tunatumia string length function. String length function str len. Umeona hii function hii ita count the number of string at a given variable. Sawa. Kwa mfano hii user imeingiza Ali. Ali ina herufi 1, 2, 3. Kwa hiyo hii ina return 3. Sasa hizi 3 kwa mfano ikiwa ni less than kuliko 3, maana yake hizi namba ambazo zitapatikana hapa ikiwa zipo chini ya 3. Sawa? Basi system itoe message iseme kwamba username must be at least 3 character, must be at least 3 character. Sasa kwa ni lazima iwe at least herufi 3 manake. Kwa hiyo ikishuka chini ya 3 hapo, ikiwa 2, 1 au 0, basi itamletea hii error. Kwa username naomba tuishie hapo. Sasa twende katika email address. Email address just to take it, yeah, hii ni valid email au si valid email, kwa sababu mtu saizi mpaka saizi anao uwezo kusubmit hata kama ni invalid email address. Kwa mfano tukisubmit without to anything, tutaleta message hapo right. Tukiingiza hapa
wafanya mengi za elfu mbili tu kwamba tu nilete ile message hizo, na must be at least 3 character code nikiingiza, okay, elfu hizo hapo nne, na email nikiingiza hivi hapa, password hiyo hapo, mwona hii ita submit. Lakini ukiangalia kwamba sikuingiza email sahihi, kwa nataka ni check ile email ambayo nimeingiza ni sahihi au si sahihi. Kwa else if sawa, else if mimi kuja kidogo ile muone. Kwa else if tunatumia function hapa ambayo ni built in function pia inayoitwa filter variable, filter underscore variable ambayo ni var, sawa. Na variable ambayo tunafanya filtrations ni email, kwa sababu ambayo ina contain email yetu, sawa. Alafu kuna constant tunamueleza kwamba hii tunaoi filter au tunaoi validate, tuna filter ku validate kwamba kweli hii ni email au la. Kwa tunasema filter underscore validate underscore email, sawa. Na hii ni lazima uende kwa herufi kubwa, kwa sababu ndo kwanza ndo sifa ya constant. Mara nyingi tunakuwa tunaandika kwa herufi kubwa, sawa. Na ukikuta kwamba bado ina rangi kama ilivyo rangi hizi hapa, maana yake kwa mfano unaona hivi hapa rangi yake ni kama ujue hiyo umekosea. Na ukikuta kwamba rangi yake ni sawa sana hichi kitu kama hichi, basi hiyo tayari umeipatia. Na hizi zipo si ya email tu, kuna na int na nyingine. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu check kwamba hii ni email, ku validate kwamba hii ni email. Kwa hiyo yenyewe hii ita return true ikiwa kitu hichi na kitu hichi kita match, na ita return false kama havito match. Sasa sisi inabidi tunegate, tunamwambia ikiwa havito match, maana yake ikiwa hii si sahihi, si email address, basi atoe message hii hapa inasema kwamba invalid email address, invalid email address, sawa. So, invalid email address ndio tu testi. Tukiingiza jina hapo host, nikiingiza host nikiingiza submit, itaambua invalid email address, that is true. nikiingiza host@gmail.com, nikiingiza password yenyewe, nikisubmit no error message, kwa sababu vitu vyote viko valid kulingana na sababu zangu ambazo nimeziweka. Tumemaliza kwenye email, tuje katika password. Password yenyewe tutacheck only kama subsets, nataka ile simple tu tucheck kwamba ni length yake, tumweke kiwango kwamba at least is 5, sawa. Kwa kama else if tunasema vipi, user ni password, tunatumia string length strln, sawa. String length inafuatia hapa ni string ambayo imehifadhiwa katika password, na yenyewe ikiwa ni less than 5, kwa sababu nishaelezea string length inafanya kazi kwa haina haja ya kurudia tena maelezo. Echo kitu ya echo hicho hapo, password is required, no, password must be at least 5 characters long, sawa. Kwa must be at least 5 characters. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo, sawa. Na nafikiri mpaka sasa hizi tuko pamoja. Kwa hiyo tukiingiza hapa host, nikiingiza tu na host@gmail.com, alafu nikiingiza hos herufi tatu, nitaletewa hiyo message ya password must be at least 5 character. Good. Kwa hiyo kitu kingine hapa ambacho nakitaka ni kwenye kusubmit. Kwa sasa sito submit kwenye form direct, mimi kwenye database direct. Lakini natakiwa nifanye nini? Japo nizionyeshe tu hizo, mimi nionyeshe kwamba tayari nimekuwa submitted, alafu nifanye vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho tunataka to overcome hapa ni kucheki kwamba kuna error au hakuna error. Lakini system says just ikiona kuna error, hatuhifadhi state kujua kwamba kuna error au hakuna error. Just tuna i echo tu moja kwa moja, tuna output to error message kwa user. Kwa hiyo tunatakiwa tuzihifadhi hizi error message sehemu mona, alafu kama tunakuja kuzitumia baadaye tunazitumia. Kwa kufanya hivyo, it means kwamba tuna declare variable juu kabisa inayoitwa errors, ambayo yenyewe ni sawasawa, ambayo yenyewe ni sawasawa na array. Hii itakuwa ni array, int array, ambayo tutazihifadhi errors zetu zote.
Kwa hiyo kufanya hivyo maana kila kwenye equal tunaweza kuondosha tukaiweka hiyo array. Sasa kila kwenye equal hapa tukaitoa hii equal tukaifuta. Na ukiwa unajiuliza kwa nini nimefanya hivi, kwa natumia sublime, bonyeza any highlight hii, alafu bonyeza control usiachie, alafu highlight na hizi nyingine, au angalia zote zina zimeingia kama viboxi fulani. Unaweza kubonyeza control na D, control na D, control D, control D, zote zika selected. Sawa, zishatosha hizi. Alafu na futa, alafu unasema errors. Sawa, alafu hii ni array, kwa tunatakiwa tu push. Kupush means tunaingiza array, tunaingiza element kwenye array. Sawa, tunaingiza element kama ku append mfano. Unaingiza wakati ndani kimo, lakini kile kilichokuwa maana yake kisipotee. Sawa, kwa tuna push. Kupush just tunaweka shortcut kwa kutumia, au tunaweza kutumia array push, lakini just kwa kutumia shortcut tunaweza hizo hapo square bracket alafu naweka equal sign. Sawa, kwa hapo itakuwa tumezi push all error message kwenye variable inayoitwa array. Sawa, then mwisho kwenye kusubmit tunakuja kucheck if kuna error. If error, if errors, hii itaturn true ikiwa ime contain at least one error. Sawa, kama hakuna error hata moja itaturn false. Kwa if kuna error, basi tunataka tuzitoe zile error. Kwa tunatumia for each loop, for each error, for each errors as a error moja, as a nini, as a error, for each errors as a error. Kwa hiyo echo errors, echo nini, echo at error. Bas hapo tumetoa zile error. Else kama hakuna error, kama hakuna error, echo nini, echo yapo, echo to submitted, kumwambia kwamba user tayari data tushafanya nini, ishakuwa submitted successfully. Kwa tukija tuki refresh, tukituma data hapo mfano tuki submit, italeta error message kwa sababu mbili ndo zilikuwa, hii ilikuwa sahihi lakini hii na hii haikuwa sahihi. Kwa meletea error hizo hapo na hizo hapo, alafu ingiza ambazo ni sahihi g.c, alafu 1 2 3 4 5 submit, tunaambiwa submitted. Kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kukijua hapa, ambacho pia inaweza kusaidia, kwa mfano username nimejaza sahihi lakini email nikakosea. Sawa, na password pia nikakosea au nimejaza sahihi, nikisubmit natakiwa at least hii ibakie. Sawa, submit, lakini zote zinapotea. Ngine nikiamua kujaza hiyo ambayo ilikuwa ni sahihi, basi italibidi nijaze tena username na password. Sawa, password sawa, lakini username inabidi ibakie. Kwa mfano hii inakuwa ni tatizo. Sawa, saa hizi input zangu zipo only 3. Let's say una system ina input zaidi ya 20. Kwa hiyo ushajaza input moja tu ndio imekuwa invalid. Kwa hiyo itabidi urudie tena kujaza form. Huo ni mtihani. Kwa hiyo ili kuondosha hilo tatizo, umeona, tutengeneze variables au hizi variables ambazo umeona, hizi value ambazo tumezi pass humu tayari, inabidi tuzi echo, tuje tuziingize katika input. Sawa, kwa hiyo tunatengeneza attribute inayoitwa value, ni sawa sawa na php, php echo, echo nini, ya kwanza itakuwa ni user, sawa, for username, na ya pili itakuwa ni email, for email. Lakini hizi zitaleta error kwa sababu hizi zitakuwa undefined. Njoo uone hiyo error, umeona ni undefined. Kwa ili kuondosha hiyo error inabidi tuje tu define juu kabisa huko, na define ya kwanza user, alafu ni sawa sawa na nini, na email, sawa sawa na nothings. Sawa, hii ni sawa sawa na kuchukua tu, sawa sawa na kuchukua user ni sawa sawa na nothing, maana kile empty string, and email ni sawa sana nothing pia. Kwa hivi kufanya hivi ni sawa sana kufanya hivi. Sawa, kwa sababu assignment katika PHP inaanza kulia kuja kuchoto. Kwa hiyo hii itachukua hii, alafu hii itachukua hii, ambayo hii ni sawa sana hii. Sawa, kwa hiyo hapo ile itakuwa tumefanya, tumeiondosha. Kwa hiyo tukija tukisema kwamba hus, alafu hapo tukikosea
alafu pia ukikosea code submit mbona hii invalid email address, lakini hii still bado ina kuonda rekebisha email @gmail.com. alafu tutaandika password yangu, uta submit itakuwa submitted, and then mwisho wa siku mwisho submit nataka hizi pia filing zifutike. Kwa niki kuzifuta yenyewe, maana kile kuja kuzicopy tu hii ni kuzifanya nini, kuziclear tu hapo baada ya kusubmit, nazi clear na kwa very simple. Kwa niki submit kwa alafu alafu niki submit itakuwa submitted, na data kwenye email zimefunika, kwenye input mfano zimepotea. Kwa hiyo ndio hivyo tu katika upande wa validations, hakuna cha ziada kwa sasa hivi. Kila la heri na kutakia siku njema.